mzee. Mimi nashangaa huku gate kwani sikuizi kumetupa aje. Mimi sikuizi hata hakuna form, hakuna nini. Yaani kazi tu ni kumade huku. Mimi sikuizi hakuna ndio. Yaani hadi mafala waliacha hata kupatikana. Unaambia leo unaumia hivi. Siende ujidai ganji, huwezi pata mahali. I don't know. Eh, Mungu wala lai. Mungu wala lai. Kuna hela tena kuja hapa. Sikiliza, tulieni. Take one.